sasa nyumbani siwezi rudi, niko mjamzito. Yes. Ilifika pale nikataka commit suicide. Mm-hmm. Kutaka commit suicide, nikakaa tena nikafikiria kutoa ile mimba. Mm-hmm. Unajua sasa nachunguza na anajua. Mm-hmm. Sasa marafiki zangu walikuja kaniambia sasa badili ya kutoa mimba, yes, tumepata mama unaweza uzia. Nitafutia mama akakuja tuka negotiate. Mm-hmm. Na nikamuzia mtoto 20k. Ukiwa na mimba bado. Nikapewa 10 kama down payment. What? Niko nauza mtoto jua mambo matatu. Yes. Ya kwanza, yeah, tunakaa tukiwa wengi, sina nyumba specifically. Mm-hmm. So sina mahali ninakaa, mimi nimekuwa ni kama kiruka njia. Yes. Ya pili, yes, sina masaa kunyonyesha mtoto. Ni mtoto nitanyonyesha ama nitaenda kutafuta mgoka na mabangi. Mm-hmm. Ya tatu, niko nahitaji hela. Yes. Ya kusustain zile drugs zenye niko natumia. Mm-hmm. Shimadhara North. Mm-hmm. Uko naku alinifunza kazi ya shoplifting. Mm-hmm. Sasa sikumbuki mtoto, sikumbuki nini. Mm. Nilikuwa tunaingia supermarket tukiwa watatu. Mm. Kuna ule anaangalia CCTV camera, mm-hmm, kuna ule anaangalia wale wanapanga panga na kuna wakuchukua. Mm-hmm. Nilikuwa naingia na buibui. Mm-hmm. Ninatoka na kibiaria nto ya lita 10. Na vitu mingi nimeficha. Huko ndani. Nikienda ninalipa, anasema huyu mama mjamzito acha uziwe maharaka aende. Wa. Kumbe sio mimba. Si mimba ni vitu umeiba ya supermarket. Ni vitu sasa nikienda unatoa buibui unaona vitu tunachukua tunauza tunapata kokeni. Usijielewi. Asubuhi kuamka nilikutana kwa mahali kwa kimeza. Kukutana kwa kimeza ni masaa 9 hivi. Mm. Kuna pale kuna lia mafriji. Niko, yes, kwa kimeza afu nimekero kimkono. Mm. Ai, unanuka. Mm. Kumbe polisi walikuja kadhania nimekufa akanipeleka mochari, city mochari. What? Nikaamuka. Ukajipata kwa mochari. Sasa tulikuwa unanichekelea. Hapana, sio sister zikuchekelee. Ani wa maila la mochari. Usiku mzima bwana. Sasa tulikuwa watu wa kuja identify mwili. Wa. Sasa siniliamka, alafu tulikuwa tumeambiwa ati ukapiga uende mochari, tulikuwa tunasikia ati watu wa mochari unaamka, mm, wanakupiga kanyundo wanakumalizia. Ama shoka. Ama shoka. Sasa kwa hivyo niligojea sasa zile mlango watafunga, unajua tu wale upeleka mili Kisumu na wapi ufuku utolewa mapema. Sasa nilienda nikagojea tu wakija kufungua mlango hivi. Mm. Mimi huyo mbio bila nguo. Mm. Ni kwa Wamasai. Huko ni kwa waru, viazi. Sasa alikuwa nilikuwa nimejua Masai wakagi pesa kwa bank. So ni time wakati ameuza waru. Alikuwa na more than 300,000. Ukapora. Nikamwambia tuteremke. Ni pale tunalipa 400 baka Narok Town. Ila room tulingia, niko na mkijuchi ni ninaingia, ninatoka, naingia, natoka. So nilienda, ninanunua tu vitu, nanunulia mawaita vitu. As in, niko na make move as in, nikitoka. Yeah. Hakuna mtu atajua nimechomoka. Mm-hmm. Juu niko natoka na nguo narudi. Mm-hmm. Masai alikuwa amekatwa masikio. Mm-hmm. Sasa Masai wangu nikamwambia, mm-hmm, kwetu mtu ukienda kuoa unapego kadogo ka German Shepherd. Mm-hmm. Kwa hivyo ununue ile nyororo yezi katika na kufuli. Nakumbuka vizuri ninunua kufuli ya 1200. Akiwe. Na nyororo. Sasa nikamwekea. Nikiwa Kiambu, huko niko nijua mambo na mchele, kuwekea watu mchele. Oh. Mcheti sasa nimeza. After umetoka huku sasa umeenda Kiambu. Mm. Sasa uko nijua kuweka mcheti. Mm. Sasa niko naekea watu mchele. Sasa Narok, mm, niliona nikaona amelewa. Mm. Namwekea halewi, kumbe amezoea kukunywa miti. Hizi miti zao. Mm. So ni mwekea mbili, alafu nikamwekea kinex tena na kegi nikachanganisha. Niliona Masai wangu amesema moyo wangu tulia nauka. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to your time wherever you are. Receive my greetings. As usual, my name is KG. I'll see you first. I want to say thank you. Thank you for your support. Thank you for always coming back to watch my videos. Thank you so much. By the way, I don't take your support for granted. Thank you so much. And I will never get tired of saying thank you. Leo, nimetembea mtaa ya Murang'a. Bado niko Murang'a. Na kuleta story ya sister, my guest, ambaye story yake, ani story zake ni za kushtua. Leo wacha niseme za kushtua, but zikifanyika kuna kitu ilifanya hizi stories happen. You understand? Addiction. Addiction ni mbaya sana. Inaweza kufanya ufanye vitu crazy. Yeye aliuza hadi mtoto, yeye alikuwa sex worker,
na kuambia alifanya vitu crazy sana. Sitaki niendelee hiyo ya tatu na ya nne na ya tano. Wacha nimpe nafasi akaweze kutupia story. But before that, I welcome you all. Welcome. This is KG Mtoto wa Mungu TV. Karibu sana as introduce my guest. Mambo? Niko salama. Uko poa? Niko poa. Finally nimecommit. Karibu sana. Alafu nataka kutembelea. Mimi naenda sijui ni haraka ilikuwa ya nini sister? Haraka ilikuwa nini? Unajua huduma yangu ni kubwa. Okay. Na kazi yangu mimi ni mshauri. Okay. Na ambiwa kana napea watu hope. Okay. So in one or another unaweza kuta kuna pale nimeitwa niongeleshe mtu fulani. Mm-hmm. Mwenye ameenda chini kabisa. Mm-hmm. So unakuta mpaka so unakuwa na kazi mingi sana. Okay. Yeah. After me reform sasa. After nime reform. Yaani ulifanya vitu crazy paka ukauza mtoto. Ni kweli. Na ukakunywa hiyo pesa yote. Ni kweli. Wow. Wa, wow, mtoto, mwenye umezawe mwenyewe. Ndiyo. Nataka kujintroduce kwa majina. Msikilizaji naitwa Faiza Wanjiru. Yes. Nimetoka hapa kaunti ya Murang'a. Yes. Sub-county ni Kiharu. Na Warden Township. Mm-hmm. So I live within Murang'a town. Okay. Na mimi ni mshauri. Mm-hmm. Nafanya na SMEC Rehabilitation Center. Mm-hmm. Iko pale kunaitwa Kongoini. Okay. So ukienda ukigugu SMEC Rehabilitation Center. Mm-hmm. Utatuona. Mm-hmm. Pale tuko na watu, tuko na wamama, mm-hmm. wazee, yes. vijana na wasichana, mm-hmm. ambao tumeweka pale. Mm-hmm. Na pia kuna wengine waga tunafanya, yani we rehabilitate, yes. we prevent, mm-hmm. and we mentor. Mm-hmm. So, ukikuja pale utakuta tuko na watu wengi. Okay. Wenye wameathirika, mm-hmm. ni madawa za kulevya, mm-hmm. wengine wamekuwa na depression, yeah. wengine mtu wamekuwa na bipolar. Mm-hmm. So tuko na watu aina mingi, kuna wengine wako na stress, mm-hmm. of which anger management. Okay. So tuko na watu aina mingi. Okay. Yeah, mambo ambayo na mm-hmm. I do na watu wako mental challenge. Mm-hmm. Yeah. Na so, addiction ni moja yake. Tumekuja kwa sababu ya story yako. Yeah. Nataka utupe story yako kwanza, mm-hmm. then hapo mwisho mwisho utatuambia sasa the vision after my reform, the things that you are doing, the vision and your goal. Kwa sababu after my reform saizi unataka ku make sure at least vijana wa athiriki vile uliathirika. Ni kweli. Vijana wapotelei kwa pombe ama kwa ukahaba vile ulikuwa umepotelea. Ni kweli. Na tunashukuru Mungu kwanza kwa sababu ya hiyo. Asante. So nataka tu tupe story yako kutoka mwanzo hadi tufike mwisho. Okay. Ilianzia wapi? Ikianza mimi nimelelewa, sijalelewa Murang'a. Okay. Nimelelewa wakati mama na baba waliachana. Mm-hmm. Wacha niseme ilianza ni kama family rejection juu wazazi waliachana. Mm-hmm. Mama ametoka pande ya Mombasa, baba ametoka pande ya Kinangop. Yeah. Walikuwa tunaishi Nairobi, tukahamia Moya. Yes. Then baba na mama wakakosana. Mm-hmm. Mama yangu kuna shangazi yake alikuwa anakaa huko Murang'a. Na unajua watu wa Mombasa ni watu wa biashara. Yeah. So mama alikuja akaanza biashara. Mm-hmm. Akatuacha kwa baba yangu tukiwa watatu. Yes. Kuna kakangu mmoja aliaga, mm-hmm. dadangu, mm-hmm. sasa na mimi, although kuna wengine wakubwa. Mm-hmm. Kwetu tulikuwa tumezaliwa tukiwa watu 12. Sasa hivi tumebakia watano. Kwani ilikuwa oda? Mwalimu alikuwa akituliza. Mwalimu alikuwa akituliza wakati tunapikiwa na sufuria gani? By the way. Hiyo ilikuwa ni kama form 1 ndogo. Sasa mimi nilikuwa last born. Okay. Na tulikuwa tumezaliwa mapacha. So wewe ndio ulikuwa unaenjoy. Mimi ndio nilikuwa naenjoy kila kitu. Na my last born by the way akona shida fulani. Kuna kashida tu akona hako hatutakasema tuendelee. Unajua wanakuaga watoto wa mama. Wanadekezwa hivi. So wakati mama na baba waliachana, kawaida ya watu mseme Muslim community, yeah. mtoto wa ni wa baba. Mm-hmm. So tuliachiwa baba yangu. Mm-hmm. Babangu atakatupeleka kwa shangazi yangu. Mm-hmm. Kuna my brother ule first born by then. Unaona mimi tuko 12 na mimi niko last born. Yeah. So kuna wale wenye walikuwa kubwa already walikuwa washaoa, mm-hmm. na wako na familia. Yes. So my first born, mm-hmm. I request dad. Mm-hmm. Tuende tusome na nyuki. Mm-hmm. Yeah, babangu atakuwa kisimamilia mambo ya masomo na nini na nini. Mm-hmm. So tuliana na nyuki Garrison. Mm-hmm. Na hapa kwanza nikuwa soma mjini primary. Mm-hmm. Then tuliana na nyuki Garrison. Juhu alikuwa mwanajeshi. Tukono nakaa huko kwa camp. Yeah. Na nikaanza kuanzia darasa la 4 hadi darasa la 8. Yes. Nikiwa darasa la 8. Mm-hmm. Okay, my dad usually used to pay a visit. Mm-hmm. Na huwa anakuja na analipa. Yeah. Sometimes anasaidia brothangu. Yes. So kakangu walitulea wakiwa na bibi yake. Mm-hmm. So walitulea sio kama ndugu na dada. Mm-hmm. Sasa walitulea kama watoto wake. Mm-hmm. Na alikuwa na watoto. So unaona sasa pale, mm-hmm. niko saile parental love. Yes. Sasa uko kwa wenye unaona huko comfortable, though alitulea bibi yake alitulea. Mm-hmm.
na tukalewa pamoja na watoto wake. Yeah. So wakati nilifika darasa la 8, babangu aliaga. Mm-hmm. Babangu kuaga. Mm-hmm. So kakangu akaniambia, juu mama pengine ameka hela, yes, unaweza chukua, unaweza enda Murang'a, tuone mama kama kata. Nilikuwa nimepita, by then nilikuwa nimepita na 473 marks. Wow. Nilikuwa nimeitwa Alliance Girl. Hey. Yenye kwa pale Kikuyu. Yeah. Nilikuwa nimeitwa Alliance. Wow. So kakangu akaniambia, unaweza enda uangalie mama, uone kama kuna pesa ameweka. Mm-hmm. Pengine anaweza kulipia shule ya upili. Yeah. So wakati nilikuja Murang'a, na by the way, ako na watoto anasomesha, anasomesha kakangu, dadangu. Mm. So unaona hiyo ilikuwa ni ukweli. Yeah. So nikuja nikakuta mama, na nikagojea vile nitapelekwa shule. Mm. So nilikuwa naangalia, naangalia tu my bed sheet twa pink. Mm-hmm. Cause napenda, nilikuwa napenda color pink. So naona vile kisanduku nitanunulia ile ya mabati. Nasema sasa wakati nitakuja kuolewa within the Kikuyu Customs. Mm. Uyu kakangu mwanyame nilea, nguo ataweka kwa hiyo box. Sasa itabadilishanisho mimi nipeanwe. So hiyo ndio ile maono nilikuwa nayo. So, but nilikuwa naona nikisoma maybe nitakuwa kuja kuwa mtu kama daktari, wakili, yani haya. So nikigoja nipeleke shule hiyo. Yeah. Ikutimia. Na siku moja mama alikuja. Alikuja wakiwa na shanga na mjombangu. Yes. Kukuja akaniita. Anikwambia anaenda shule Tuesday. Yeah. Mamangu aliniambia maneno. Mm. Of which. Pole, pole. Wow. I'm sorry, sister. Pole, pole. Sorry. Nimsamehe tho. Ndiudi nikamsamehe. Niambia faida chagua mambo mane. Kuajiriwa. Kuolewa, kuzaa, ama kukufa. What? Your own mother. Sorry. Nikambia hata bwana nimekutafutia. What? Masomo yangu ilifika hapo. Nikasemekana nimetafutia bwana. Kusemekana nimetafutia bwana. Unajua sasa wanakaga, kuna ile unaambiago mlango imefungwa na 12,000. Yeah. Usiwe yule ni mtu ambaye aonekane na kijana mtu. Sasa unaletea go picha mtu mwenye ujui. Yeah. Unaletea picha ya kijana pengine utaleo ni mzee. Mm. So nilikaa na harusi ikapangwa. Yes. Ndio sasa harusi ilikuwa ni 2 days kabla. Mm. Kuna msichana mmoja alikuwa amekuja kutembelea aunti yake huko Murang'a. Yes. Tukaongea na yeye. Kakangu hata ndio anisaidia kutoroka, nilienda bafu nilitoka na towel. Mm-hmm. Tukaenda naye Nairobi. Yeah. Wakati huo niko 13 years. Yeah. Kuna naye Nairobi. Mm. Tukaenda nikaanza kuishi kwao. Mm. Kaka yake alikuwa na kaka yake. Mm. Kaka yake kaona, unaona sasa niko na mwili na nilikuwa naonekana tu nikiwa mkubwa. Yeah. Kaka yake naye kaona hapa kuna msichana. Mm. Akaona vile ataanza kunitekea advantage. Yes. So alianza mara kwanza akaanza kuninunulia gasoda. Mm-hmm. Tukakuwa marafiki. Sasa unaona mimi nambeba ni kama brother. Mm-hmm. Alikuja tena kuja akaanza akanunua pombe kali. Mm-hmm. So akaniwekea soda. Mm-hmm. na pombe. Mm-hmm. Kukunywa, kesho yake nikwambia toa soda. Yes. Ongeza pombe kidogo. Yes. Hivyo hivyo nilienda nikakuja nikaanza kuanza. Mm-hmm. Kutumia pombe. Yes. Kwanza kutumia pombe bado alikuwa anakula miraa mwoka. Mm-hmm. Wakati alikuwa anakulaga miraa. Mm-hmm. Akaanza kunionyesha kuchana miraa. So unaona wakati nimeanza kuona ni starehe, so nikaanza kukula miraa. Yes. Sasa hapo nimekuja nimejua sigara. Mm-hmm. Nikakuja nikajua mpaka pali mpaka bangi mtu anaweza vuta. Mm-hmm. Wakati huo nikitumia hizo vitu, kumbe alikuwa ananipatia ndio anitekea advantage. So tulikuwa tunaonana naye kimwili. Alikuja akaona nikiwa na 14 years. Yes. Akakuja karierize nimekuni kwa mjamzito. Huyo ni so alitafuta njia na mbinu zenye anaweza nitoa huko. Mm-hmm. Akasema namwaibisha, sijui natembea na nani, akanifukuza. Yes. Wakati alinifukuza, nilienda kushikule sasa zile bezi alikuwa nikienda kununua miraa na kwa mgoka. Nilienda nikapata nao marafiki, sasa tukaanza kutembea na wao. Yes. So kuna tuko tunaenda pengine tunaenda tuna haso. Chakula ilikuwa ni shida. Sasa nyumbani siwezi rudi ni kwa mjamzito. Yes. Ilifika pale nikataka commit suicide. Mm-hmm. Kutaka commit suicide nikakaa tena nikafikiria kutoa ile mimba. Mm. Unajua sasa anachunguza na anajua. Mm-hmm. Sasa marafiki zangu walikuja kaniambia sasa badili ya kutoa mimba. Yes. Tumepata mama unaweza uzia. Nitafutia mama akakuja tuka negotiate. Mm-hmm. Na nikamuzia mtoto 20,000. Ukiwa na mimba bado. Eh,
nikapewa 10 kama down payment. What? Niko nauza mtoto jua mambo matatu. Yes. Ya kwanza, yeah. Tunakaa tukiwa wengi sina nyumba specifically. Mm-hmm. So sina mahali ninakaa, mimi nimekuwa ni kama kiruka njia. Yes. Ya pili, yes. Sina masaa kunyonyesha mtoto. Ni mtoto nitanyonyesha ama nitaenda kutafuta mgoka na mabangi. Mm-hmm. Ya tatu nilikuwa nahitaji hela. Yes. Ya kusustain zile drugs zenye nilikuwa natumia. Mm. So nili na wakati huo nika na nikakuwa ninaangaliwa. Mm. Wakati wa kujifungua nilipelekwa hospitali private. Mm-hmm. Na nikajifungua. Mm-hmm. Kujifungua nikajifungua kijana. Mm-hmm. Kujifungua kijana. Mm. Mtoto alikuja ka tukakuwa tukaseparatiwa. Mm. Mimi nikashikwa. Mm-hmm. Mama akashikwa mtoto sijui sasa tukakuwa separated. Mm-hmm. Nikapelekwa Kirigiti. Yes. Kupelekwa Kirigiti, yeah. Nikuta mmoja wale wasichana tulikuwa tukitembea na wao huko. Mm-hmm. Nilika miezi kadhaa tukatengenezewa plan tukatoroka. Mm-hmm. Na tukapata gari ya getaway. Mm-hmm. Kupata gari ya getaway wakati huo tulikuwa tunaishi Huruma. Yes. So wakati tulienda si kwenda Huruma, tulienda Dandora. Kwenda Dandora nilikuwa na payo fare. Mm-hmm. Naambia niende nishukie pale Huruma pale kwa chief. Mm-hmm. Ninaambia niingilie hapo. Mm. Niingia Madhare, niende mpaka kijiji kwa inaitwa Nigeria nikiwa nimebeba ka bag. Yes. Nilikuwa naambia utakuta mtu ameva hivi na hivi na hivi kama sasa naambia utakuta mtu ameva to za black na shati ya white. Yeah. Sasa ninaenda naye akiniona pia shambio umeva hivi na hivi. Anaenda anachukua. Yeah. Siko najua ni nini nilikuwa napeleka. Mm. Sasa kuna mabest wangu, sasa unajua venye unakaa ukijua marafiki. Mm. Yes. Kuna marafiki wengine nilikutaga tu uko nao walikuwa wanafanya hiyo biashara. Akaniambia wewe unatumia baba utakuja kushika funguo maisha. Akaniambia bwana angalia uone nini hiyo. Mm. Siku moja nikafungua nikaona ni cocaine. Nika sniff, nikalala. Mm. Wakaniambia sasa wale wamejua na watakuua. Nikauliza sasa nitafanya nini? Nikahama huko nikaenda kuanza kwa Madhare North. Hapa kwa mtoto, mm. Kuna mtu hajaelewa hapa kwa mtoto. Huyu mtoto ulipewa 10K ule mimba. Sasa hiyo ten ingine sikupewa. Au kupewa? Sasa sinilishikwa nikapelekwa Kirigiti. Na sasa mtoto alienda wapi? Sasa wakati huo sikujua mtoto ameenda wapi, mama sikujua ameenda wapi. Mm. Ndiyo sasa nilienda tukapata getaway tukatoka nikaenda. Okay. Sasa nikatoka. Uh-huh. Jela tukatoroka sasa hiyo jela. Okay. Watoto Kirigiti. Okay. Sasa ndiyo nimeanza kupewa kazi nikaenda Dandora. Yeah. Sasa sikurudi Huruma. Oho. Sasa ndiyo nikapia niangalie nini hiyo waganda pereka sasa. Nikachukua ni cocaine. Mm-hmm. Tena nikavuta nikalewa. Mm-hmm. Wakaambia kirudi kule mtakosana na wale watu walinisaidia. Yes. Kutoroka jela na tena kazi hiyo nimeiharibu. Yeah. Nikaenda kuishi Madhare North. Sasa kwa nakuanza kuishi Madhara North, huko. Mm. Nako alinifunza kazi ya shoplifting. Mm-hmm. Sasa sikumbuki mtoto, sikumbuki nini. Mm. Nilikuwa tunaingia supermarket tukiwa watatu. Mm. Kuna ule anaangalia CCTV camera. Mm-hmm. Kuna ule anaangalia wale wanapanga na kuna kuchukua. Mm-hmm. Nilikuwa naingia na buibui. Mm-hmm. Ninatoka na kibiaria nto ya lita 10 na vitu mingi nimeficha huko ndani. Mm-hmm. Nikienda ninalipa nasema huyu mama mjamzito acha uziwe maharaka aende. Wow. Kumbe siyo mimba. Si mimba ni vitu umeiba ya supermarket. Ni vitu sasa nikienda unatoa buibui unaona vitu prrr. Tunachukua tunauza tunapata cocaine. Ungeiba vitu kama ya pesa ngapi supermarket? Hey, tulikuwa tunaiba ulikuwa unachukua mpaka vitu za dhao tatu. Hapa tu. Mm. Hapa tu. Shida ni ushikwe. Oh. Kuna siku moja tulishikwa. Wa. Wow. It was on Friday. Yes. Tulitandikwa. Eh. Baka nikakuwa sijielewi. Asubuhi kuamka nilikuta niko mahali kwa kimeza. Kukuta niko kwa kimeza ni masaa saa 9 hivi. Mm. Kuna pale kuna lia mafriji. Niko. Yes. Kwa kimeza afu nimekero kimkono. Mm. Ai, kuna nuka. Mm. Kumbe polisi walikuja kadhania nimekufa akanipeleka mochari, city mochari. What? Nikaamka. Ukajipata kwa mochari. Sasa tulikuwa unanichekelea. Hapana, sio sister sikuchekelei. Ano maila la mochari. Usiku mzima bwana. Sasa ilikuwa watu wa kujidentify mwili. Wa. Sasa siniliamka, alafu tukwa tumeambiwa ati ukapiga uende mocha, tuko tunasikia ati watu wa mocha unaamka. Mm. Wanakupiga kanyundo anakumalizia. Ama shoka. Ama shoka. Sasa kwa hivyo niligojea sasa zile mlango watafungua. Unajua tu wale upeleka mili Kisumu na wapi utolewa mapema. Sasa nilienda nikagojea tu wakija kufungua mlango hivi. Mm. Mimi huyo mbio bila nguo. Wa, so watu walishtuka. Sasa watu walianza kutoroka. Kuna mama aliacha kibeti na leso. Mm. Na fulana. Nikachukua nikavaa. Niliingia kwa Kenya Bus. Mm. Kuingia kwa Kenya Bus watu wote wakashuka. Conductor baada ya kunipisha niambia pole akanipatia 50 bob. Eh. Nikaenda nikashukia hapo community. Wa. Kushukia community nikapanda gari nyingine nikaenda mpaka. Mm.
nikienda mpaka pale kwa chifu nikateremka mpaka Mathare North. Yes. Kwa Kibeti hiyo ni kama ni alikuwa amebeba pesa ya mazishi. Ilikuwa naita 7000 na wakati ilikuwa kitambo. Uwe. Na mamia hivi. Sasa hizo pesa zikumaliza hata wiki moja. Nilikuwa nanunua nguo kiti, nikikosa pesa hilo na cocaine ninaiuza. Sasa wakati nilikaa tena hela zimeisha, wenye tulikuwa nao mabeshte zangu wakaanza kunichekelea. Sasa nikaona nitafanya nini, wakaanza kunifukuza. Nikienda Nairobi town. Ukiwa pale Jivanji pale Hollywood kuna chumwi hapo. Nikakuwa chokora hapo, nilikuwa ninalala hapo. Na ujua mimi sasa chokora. Nikakaa siku mbili siku ya tatu nikasikia njaa, nikasimacha nitoke niende nitafute kitu naweza kula. Yes. Kuna mzungu aliniita kwa barabara. Huyo mzungu kuniita, nikaingia kwa gari kanzania nafanya na mimi ni mtoto mdogo. Yes. Nirudi nyumbani akanipatia 5000. Wale wasichana, kuna wasichana kimbizaga gari hiyo street wana bahati. Pesa. Kuna wasichana kimbizaga gari hapo wanakuaga na mini skirt. Wakasema ati nimekuja kuharibu market. Yes. Sasa ndaniamini kwa nimeenda na huyo mzungu. Na nadhani huyo mzungu sasa wakanikimbiza, wakaniitia machokora makubwa ni rep. So machokora wakanikimbiza wale wakubwa. Kunikimbiza nikaelekea hiyo njia ya unaelekea na Jivanji hivyo. Nikaona wanaume watatu nikamwambia mnaweza nisaidia. Wenye kunikimbiza waliona ni kama polisi wa Central Police Station. Wakaacha na mimi. So wale watu waliniita. Kuniita wakaniambia wakanipeleka hoteli kwa hapo. Inaitwa Sun Court. Yes. Ujua nilikuwa na njaa nikakula. Alafu nilikuwa ninanuka, ujua nimeka siku tatu sijaoga. Hujaoga. Nikamwambia mnaweza nisaidia na maji ya kuoga. Wakaniambia sawa twende. Nikaenda nikaingia bafu. Mara mwisho wa kuomba ilikuwa ni maombi nikiwa class 8. So nilikia bafu. Nikalilia Mungu. Nikakumbuka Mungu. Wakasikia sasa ninalia, wakaenda wakaita receptionist. Akuja aliniambia nini nafanya. Yes. Akamwambia ni kuomba ninaomba. So wakati nitoka bafu walinipatia short na t-shirt. Yeah. Wakaniambia nikae chini. Alafu nilikuwa na fobia ya wanaume kulingana na vile nilizaa nikiwa mdogo. Sasa wakaniambia can you go with you to Zambia? Niliona kama Mungu kuna siku ashai kuja bila kutumana. Ni hiyo siku. Ujue mocha linatafutwa. Yes. Supermarket. Mama 10,000. Mwenye nafuu mpee mtoto. Nyumbani? Eish. Natafuto kila mahali. So unawindwa? Ninawindwa. Yes. Sasa unajua ID yangu wakati wa moyo unajua kuna kitu ungefanya. Yeah. Pesa. So nilipata ID na ID kaonesha na wakaeka miaka 6 mbele. Sasa nikapata ID, nikapata passport na tukaenda Zambia. Yeah. Zambia nikakaa. Huko walinipeleka hospitali, kijana mmoja babake alikuwa ni minister by then. Na nikakaa bila kutumia hizo mihadarati wakanipeleka hospitali. Na nikakaa 2 years. Yes. Kukaa 2 years nikawambia nimekuja kutembea Kenya. Na hapo msikilizaji nataka msikize. Nilikuwa nimeacha. Sasa nimeacha for 2 good years. Nakaa nyumbani nimeajiriwa. Hautumii any... Hasitumii anything. Sasa nikakuja Kenya. Yeah. Wakanibembeleza sana nisikuje. Huyo mama akaniambia nigoje tukuje naye, nikamwambia hapana. Na kuja tu 1 week then ninarudi. Yeah. Kuona watu. Nipo kuja Kenya. Yeah. Badi ni kuja Muranga niangalie mama. Yeah. Ama nitafuta watu wetu. Yeah. Nilienda kwa wale marafiki. Wale marafiki nao wakaniambia twende ni. Wow. Tutumie. Wow. Nikaona sasa Zambia wako Zambia watajua. Watajua. Juu nitatumia tu wiki moja alafu nikienda niwache. Wacha tu ni. Utumie kidogo. Wacha tu nitumie. Siku hiyo na waliona niko na pesa. Zenye umetoka nazo kule. Umetoka job. Wakani overdose. Ish. Ujua nimeacha 2 years. Yeah. Then nimetumia. Sasa mlevi wa pombe uwaga na staga. Mlevi wa mirani usingizi ukosa. Mlevi wa bangi ni kukula kula sana. Mtu wa heroin na cocaine utakaga kwa pali kuna moto. Sasa unakaga kwa moto hivi. Na unatakaga vitu shugali. Soda keki. Sasa walipo na niko na doni kama walinipora wakaniwacha. Sasa nistukia niko Kenyatta. So kumbe nililewa nikaanguka kwa moto nikachomeka mkono. So hii ndio ilikuwa madhara yake. Ni madhara yake. Wow. Ni moja ile madhara mimi kumbuka. Wow. Sasa walikuja kanchukua Kenyatta. Yeah. Na nikarudi Mathare North. Sasa passport kila kitu Zambia ilimalizikia hapo.
Kazi ukurudi. Kazi sikurudi. Pesa uliporwa. Nimeporwa. Na umechomeka. Nikaudi shoplifting. Wakati ya sina bahati nikashikwa. Kushikwa nikiwa Lang'ata, kuna mama. Alikuwa ameshikwa ni huku Murang'a. Yes. Iye na msichana wake alikuwa Kiambi waliwa bwana yake. I think watoto wake wengine wakija kumwangalia, wao ndio aliwaambia niko huko. After 1 week I saw my mother kwa Lang'ata amekuja kunitoa. Mama kanikujia. Mama kunikujia. Tukakuja hadi Murang'a. Yeah. Msikilizaji. Mtazamaji. Kufika Murang'a nikuta kijana kimeka 4.5 kinaelekea miaka 5. Nikauliza mama mtoto umeacha umetoa wapi? Akaniambia ni ule uliuza. So ile 10k ni mama yangu alinunua mtoto. Ateke. So mama yako alikuja akanunua. Sasa babake mtoto sasa si alijua aliambia aunti yake. Mama wakapanga sasa mama akapeana pesa. Akanunua mtoto. Oa. So nikuta mtoto na mama. Oa. Mama naye juu nilianza mambo na pombe. Yes. Nikafanyia party mbuzi kanunuliwa. Nifanyia party juu nimeonekana. Yeah. Kufanyia party. Mimi nilienda nikafungua ile mbuzi. Nikaenda nikaiuza so 5. Yes. Sasa hiyo huko kwetu kulikuwa kunauzwa changa nikienda kwa changa. Yeah. 500 ni pesa mingi sana juu glass ilikuwa inatoka mbao. Wewe ni kuchapa tu. Sasa kijana my brother ndio alikutana na mbuzi kipera kwa sokoni. Akauza mbuzi mnapeleka wapi hesho? Yes. Kambia kwenda utafute mbuzi ya nyanyako. Kijana kwenda kuangalia. Kwenda kuambia kuangalia mbuzi haiko alikuta ikiuzwa 1500. Sasa mimi nilikuwa nakuta. Na wewe mauza 500. Kwa sababu tu ya ulevi. Nilikuwa nakuta nyama tu, mimi nyama tu niliana nile. Sasa nilianza tena chifu akaanza kunipiga ukora ukora nimeshikwa na bangi nimeshikwa nikavuka Murang'a town nikakuta sasa ward the commercial sex workers nikawaita mkutano nikamwambia mjue huku lazima kuwe na constitution tukashikana tukiwa watatu tukaenda tukawalima tukawakusanya na tukiwa na constitution usikose kutumia protection usipare kwa chochoro na usijiuze rahisi na mtu akuja na pesa mingi una unampora. Unampora. Oi. Na kila so unaweza kosa kulala na yeye umpora tu na uende. Na kila Saturday nilikuwa ninaletewa adhabu ni kila mtu. So walikuwa waongezeki kuna wale walikuwa huko. Ungekuja kwa mgeni. Wa. Sasa mimi ndio nilikuwa gang leader wao. Boss. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa kuna wakati nilikuwa nimefungwa 3 years sijua kungoana meno. Kai. Nimeibia jamaa. Bibi yake naye ameniletea nimemngoa meno. Nikashikwa nikafungwa. So kwa jua wakati huo nijua mambo ya jela na nikajua mambo ya kujitetea. Yeah. Sasa kuna wakati kuna msichana mmoja aliiba 40k alikuwa mgeni nikaambiwa ameiba. Nikaenda nikamshika nikamtandika nikamnyang'anya zile pesa nikaenda nikaeka kwa pipe ya choo. Nikaificha hizo pesa. Hiyo siku tukashikwa. Kushikwa tukiwa wote. Kwenda kotini. Sasa mwenye alikuwa ametushika ni waria. Nilienda nikamuuliza katika kumuuliza maswali. Na nikapeleka ndani. Sasa unajua ilikuwa inabidi mamangu anagonjeka so brothangu alikuwa anakuja na pesa ipo ananitoa. Sister zangu ananitoa. Jumadhe atashindaga tu na kila sana stress. Yeah. Sasa wakati alikuja na kungeibiwa lazima chifu angekuja kwetu juu singekosa. Uwe. Lazima ungekuwa kwa hiyo rende. Lazima ningekuwa kwa hiyo rende. Sasa wakati huyo msichana wakati tulishikwa huyo askari alikuwa ni waria nikamuuliza ukija kutushika mlikuja na mshtaki wa kwanza hapana kuna watu tulishika ukaachilia hapana kuna majina alikuandikia ndio ukakuja ukatu ndio kuja utushike hapana aliniambia tu majina zenu nikamwambia hebu tuite tutaje kuanzia kwanza mpaka mwisho akashindwa nikamza unadanganya kote haya mchunguzi nikamuuliza nikuulize huyu mwanamume alibia wapi kwa lodging? Kwa lodging kuna igiaga watu wangapi? Wawili. Na sisi tukiwa hivi 9 na yeye wa 10 ni kompi crusade tulikuwa tunafanya ni class tulikuwa ama tulikuwa tunafanya nini? Yeah. Hey. Ilikuwa mchana ama usiku. Mtu angekuwa kwanza kuna watchman. Tulikuwa tunafanya nini kwa kama kuna watchman? Na kuna huyo naye nikaweza. Kesi ikamulalia na mkaachiliwa. Si tulikuja tukaachiliwa. Kuachiliwa kuna jamaa alikuwa anatupeleka. Si mchache. Kuachiliwa kuna jamaa alikuwa anatukujia kotini. Prison atatupeleka kotini. Naye ni askari. Anaona tumeshikiwa wizi naye anachukua loni ananiita. Alikuwa mkale. Tulikula pesa. Uwe. Nikamwambia ukipunguza pesa punguza raha. Yeye alikuwa anaona bibi mimi niko naona pesa.
Oh, akakuchukua kwa bibi. Sasa mimi tulikula pesa tulikula wakati zimepungua ni mwambie ukipunguza pesa unapunguza raha. Oh. Kwani nikampiga hii chupa akaenda kwa akakuja na bibi. Kukuja na bibi tu bado ananisumbua. Sasa siku moja alikuja. Akanisumbua nikaenda kwake nikabisha bibi akakuja nikamwambia niitie bwanako nikamwambia bulete pesa. Jana sikutafuta pesa juu yako. Mm. Akanipatia 500. Hiyo 500 ilimuma. Sasa jioni nilikuwa nimekaa nimefuta mabangi. Mm. Ninakunywa kaki extra. Unajua sasa sisi tulikuwa tunakunywa pombe inaitwa kana. Mm-hmm. Kana na kikuu ni katoto. Okay. Na kakifika kwa tumbo kanakuwa kamtu kazima. Unaongea. Oh. Ama nyingine ilikuwa na kamasai. Mm. Alikuwa ameka mguu ameinua mguu hivi nilikuwa nasema nitaacha wakati atakanyagisha. Hiyo mguu mwingine chini. Mm. Na zingine zilikuwa zinaitwa sasa manapole. Sasa nilikuwa nimekunywa hiyo nilikuwa na kakane kaki extra. Mm. Sasa nimekaa na shindo nimevuta bangi nikomboka. Mm. Pesa hilo nitatoa wapi? Yes. Alafu wakati huo nilikuwa naikia watu mchele. Mm-hmm. Wakati usiku anajua nimejua mambo ya mchele. Sasa yeah. Wakati ilikuwa ni kuaibia. Yes. Alikuja akamenipiga kofi. Pa. Eh. Kwangu ulikuwa umekuja kufanya nini nikaanguka. Eh. Pale nilianguka nichukua jiwe. Eh. Nikamwekelea niliona tu ameruka akaanguka. Nikaona huyu nimevunja mguu kitaumana. Mm. Hiyo usiku nilienda nikampora ile pesa alikuwa nayo. Yes. Nikaenda nikapanga panga tumangua. Yeah. Mimi huyo Kiambu. Ukahepa. Nikaenda Kiambu. Kwenda Kiambu? Eh. Nikaenda nikawekwa ni mtu alikuwa anauza bangi. Yeah. Uwe naye akapata accident akakufa. Eh. Nikabaki niko na stress sasa nikaenda nikaajiriwa kwa bar. Uh-huh. Ile bar niliajiriwa. Nikakunywa nikalewa nikalala kukaibiwa. Nikashikishwa. Kushikishwa nikapelekwa Kikuyu police station alafu nikapelekwa Lang'ata. But nikaa Kikuyu police station kama 1 week. So niliangalia nikaona walikuwa wameandika nimeshikwa day 10. Yes. Na walisema kuribia date 11 si kuongea. Nigoje siku ya kesi. Nikaitia OB. Yes. Utia OB nikaambia jaji asome. Nikamuza nilishikwa lini? Date 10. Kuribia lini? Date 11. I was already in custody tafuteni mwizi. Hii ilikuwa big doubt nikaachiliwa. Yaani wewe na kesi. Nikaona huku. Na sio inafaa ukue wakili basi. Mbona kusamea wakili ndio ulipita na Maximus? Wenda tu usamee wakili, wacha mambo zako bwana. Ni maisha vile iko imenipeleka. Sasa nikaona huku nako kimelipuka. Yes. Kuona kimelipuka huku ni Kiambu. Yes. Nikatafuta pesa huyo nikaenda Narok. Kwenda Narok. Nikaenda pale kwingine ni mbali si ati Narok town. Huko nako ni kwa Wamasai. Huko ni kwa waru, viazi. Sasa nilikuwa nimejua Masai wakagi pesa kwa bank. So ni time wakati ameuza waru. Kwa na more than 300,000. Ukapora. Nikamwambia tuteremke. Ni pale tunalipa 400 mpaka Narok town. Ila room tulingia, niko na mkijuchi ninaingia, ninatoka, naingia, natoka. So nilienda. Ninanunua tu vitu, nanunulia mawaita vitu. As in, niko na make move as in, nikitoka. Yeah. Hakuna mtu atajua nimechomoka. Mm-hmm. Juu niko natoka na nguo narudi. Mm-hmm. Masai alikuwa amekatwa masikio. Mm-hmm. Sasa Masai wangu nikamwambia kwetu mtu ukienda kuoa unapego kadogo ka German Shepherd. Mm-hmm. Kwa hivyo ununue ile nyororo yezi katika na kufuli. Nakumbuka vizuri ninunua kufuli ya 1200. Akiwe. Sasa nikamwekea. Nikiwa Kiambu, huko niko nijua mambo na mchele, kuwekea watu mchele. Oh. Mcheti sasa nimeza. After umetoka huku sasa umeenda Kiambu. Mm. Sasa uko nijua kuweka mcheti. Sasa niko nakea watu mchele. Sasa Narok, niliona nikaona amelewa. Namwekea halewi kumbe amezoea kukunywa miti. Hizi miti zao. So ni mwekea mbili, alafu nikamwekea kinextra na kegi nikachanganisha. Niliona Masai wangu amesema moyo wangu tulia nauka. Kumbe wa Masai pia wanalewa. Hiyo ilimweza. Nikamweka nyororo kwa masikio, nikafungiria kwa kitanda na nikachomoka nikabeba 140K. What? Nikatoka. Kutoka niliona nimechukua gari huyo. Kwa hivyo wewe pale ulikuwa umengojea tu hiyo pesa. Mm. Nikarudi Murang'a, nikanunua smartphone. Jamaa tukajuliana Facebook. Akaniambia niende Mombasa, akanitumia fare. Akanitumia 10,000 niende Mombasa. Nikaenda Mombasa. Huko nako nikaenda nikamwekea mcheti, nikapita na 300K. Kai. Nikarudi Murang'a. Yaani ulienda ukamwekea mchele Mombasa.
Nikarudi Murang'a. Unajua huyu mtu anakutazama saa hii. Kuna kitu naita kwa amendments. Yeah. Hey. So wakati nilirudi, nikanunua kiti, nikanunua nini, zikakuja, zikapungua. Wakati zili, pesa zilisha, nikaanza nikauza zile vitu tena. Kuuza zile vitu, pesa ikaisha sasa nikaanza kunywa pombe ya 50 bob. Mm-hmm. Hivi. Mm-hmm. Ndio sasa former president akasema pombe haramu yote imwagwe. Mm-hmm. Sasa nakumbuka account commission alikuwa na mkutano kwa chief. Niliana nimebeba mavi na mkebe. Nikaenda nikauliza muna sema tuache kunywa pombe tukunywa uji. Nikija kushikwa nikairusha nikaharibu mkutano. Watu wakaenda ikasemekana huyo ameharibika. So kesho yake nilikutwa sistangu anauzaga miraa. Nini uliitoa wapi? Ukaweka kwa karatasi. Si nilichota na mkebe nilikuwa nimeenda nayo na mkebe. Mimi hakuna kitu nilikuwa naogopa. Yaani ulichota tu vizuri ukaiweka kwa karatasi. Nikaiweka kwa nilikuwa nimeibeba na mkebe. Uwe. So ulimwangia kina nani? Si nipigisha kwa gari ya County Commission. Akia nani? Akia nakutazama tu anasema, "Oh, kumbe ni wewe." Anajua mpaka alikuwa alikuwa anajua. Oh. Si hata ni pop kwa rehabilitation center nikachange alifurahi sana. Okay. Sika simekana msichana ameharibika. Yeah. Sasa atafanya nini? Yes. Kesho yake niliona mtu amekuja amesema ana suti. Habari zangu mzuri. Wakati nilikuwa naitwa. Nilikuwa nimepewa mpaka ma nickname. Kuja kasiri kauza niko wapi? Akasema anataka kuona Faiza. Nikamwambia hayuko. Sistangu akamfanya. Akamwambia akasema ndio huyu ndio huyu ndio huyu. Aku alimfanya tu hivi akamwambia alikuwa anajua niko hapo kuna watu walikuwa wamemuonesha. So alikuja akasema nilikuwa nataka kumpeleka kazi Kangema. Kazi ya manager. Nikamwambia hey ni mimi twende. Niko hapa. Akanuza nikamuliza ni bebe nguo akaniambia hapana twende ukiona ni kuzuri utakuja kujua nguo. Yes. Mimi ningia kwa nyumba nikachukua mabangi zangu nikapiga kwa baika kila kitu. Alafu nilikuwa namuoka. Yeah. Akaenda akaninulia kesi. Alikuwa ameambia siezi enda niki kama si mlevi. So alikuwa ameambia kwanza ninulie drugs. Yeah. Kamwambia muuzie miraa twende. Kana kanipatia punch nikanua pombe ya kesi. Nakwambia nilienda nikaingia. Mimi nikapelekwa Ihura wakati huo ndio mwangi wa Iria amefungwa rehabilitation Ihura. Kato maenza withdrawal, former governor. Mimi niliana akaniingiza Ihura. Na mimi nisione kama ni nini. Wajua msasa maulevi zangu na mabangi zangu. Yes. Sani kwa napiga sweep. Na kachini mtu atakuwa manager. Akaniambia wacha niende nikuje. Kwenda alikuja na full uniform. Nikamza unataka kunifunga. Akaniambia ni hiyo akili yako nafunga. Na kwa ile pombe alikuwa amenunulia ichukua kamwagilia kwa... kwa kiti ya plastic akapiga kibaiti katoka blue. Kambi unaona ile vile waga unajiharibu nikaenda nikanyanganya bangi zangu mogo kaili alikuwa amenunulia. Yes. Nikamwambia singeacha nimwage hiyo pombe kwa tumbo bwana. Nikachukuliwa rehabilitation kuchukuliwa nikapata shida. Withdraw. Withdraw zinishika. Nikapera kwa hospitali jeno Murang'a. Nilikuwa naiko maji. Nilikuwa naiko dynamite pubriness. Ya kutoa ile makali ya pombe. Yeah. Kurudishwa tena nikaanza kushikwa na withdraw tena. Nikapera kwa Kenyatta. Juu ya heroin. Yeah. Sasa huko nikaanza kupewa methadone. So hospitali mimi nika 3 weeks. Alafu nikarudi. Sasa kuingia Ihura tena kurudi tena rehabilitation. Nikakaa. Sasa wahubiri walikuwa nakuja asubuhi. Wakikuja mimi ninalala tu. Na wakaribisha alafu ninalala. Mimi wangoja masiku zangu ziisha nitoke nirudie ulevi. Karibini. So siku moja kuna mhubiri alikuja kuhubiri ni wa SK and he was a kind of comedian. So mimi nilikuwa na kumsikiza juu ni comedian. Hapo nipo nisikia neno la Mungu nikasema aya. Kwa hivyo kwa Mungu kuna kwaga nikaanza sasa kutaka kusoma Bible. Wakikuja ninaenda. Sasa mimi nyimbo za Mungu nilikuwa nazibia kwa baba. Hakuna pale Mungu usifiwa kama kwa kilabu. Yeah. Na watu wa kilabu wanajua kusifu sana. Sasa mimi nilikuwa nazijulia sasa kwa nilikuwa nianza kusikiza nikasikiza. Rehabilitation ika from July mpaka December. December nikatoka. Kutoka nikapelekwa sasa mwenye alinichukua kunipeleka rehabilitation center ndio tunafanya kazi naye anaitwa Sergeant Kimencho na kuaga vigilance. Yeye ndio kanzo police officers wote wa Kenya wenye kwa mental challenge. Yeah. So hakuniachilia. Alinichukua akaambia governor wanipeleke course. I have a course in addressing and beauty therapy. Okay. Uyo principal do I notice there is something in me. Okay. Kambi course ulichagua pana, we rudi shule.
Sasa ya na bibi yako akanipeleka shule, sasa nikena nikasoma. Hapo nikapata hii course kidogo ya 6 months, tena nikena nikasoma mambo ya counseling and guidance. Yes. Sasa hii hata naomba nikapata mfadhili mzuri, naweza endelea na masomo. Really? Naweza endelea na masomo. Mm-hmm. Then, asa wakati utangu wakati ya nikakuwa sasa, nimekuwa inspiration to many. Mm-hmm. Nikakuja nikaanza kusoma sababu nikiwa ile course nilikuwa naitawala wanafunzi wengine naambia ningekuwa na nafasi kama nyinyi yes. ningesoma yeah. I wish alipo kwenda secondary mtoto wangu alikuwa mbele yangu yeye hata ndio alikuwa anaonesha assignment alipo unajua wakati huo nikilewa mtoto wangu alikuwa akiniambia mamu usikuje shuleni juu nitaenda kama nimelewa watakuzuru ni mama yako na vile utukanana but wakati nikuja nikabadilika even now he's very proud of me okay ile kitu ningesema pombe na hizi madawa nilikuwa natumia zilinidhuru ikakuwa na unanua mtoto nilikuwa nimeuza sijaipata mwingine nimeenda kwa gynecologist what nimeolewa mara mbili apart kidogo wakati tangu uuze huyu mtoto sasa hivi umejaribu upate mwingine hujaipata sasa nimeenda kwa usiku angalio labda kuna shida sina shida lakini mimi nilikuwa na phobia wanaume harafu bwana kwanza mwenye alikuwa amenioa alikuwa mzuri sana but alikuwa akiniachia pesa chakula ananikuta kwa bar hiyo ikaisha hivyo wa pili tulikaa miaka mitatu akambia Faiza naona tusaidiani ndio tulikuwa tunakunywa na yeye akambia wewe badia kukaa na wewe afadhali ninunue ng'ombe yes eh hiyo ndiye alikwambia nikikamua nauza maziwa ikikuni anauza mbolea wewe upati mtoto eish hiyo ndio ilishi hapo wow. Sasa ndio nimeanza sasa kwenda hospitali kutafuta course for now sasa unajua nimesettle since 2015 this is my 9th year sasa ni being sober unafeel hizi mapombe ndio zilikuharibu yeah still even my sight pombe waga inaharibu mpaka sight okay macho sahi hata kuangalia simu waga inaletea shida pombe huharibu macho diasis za macho waga inaharibu hizi pombe za changama paka hizi za tunaonanga kwa maduka unajua sasa tu wanakunywa portable spirits na hizi zingine zinauzwa za rahisi okay marafiki zangu wenye wako uhai sahi nikihesabu ni kama wane mmoja ako na watoto nane mwingine ameolewa ni kijana mdogo kumliko ish mwingine anaga meno. Eish. What? So, nilihesabu mabeshte zangu wenye tukua na kunywa nao, nikaona hapana. Una regret? Sometimes, unajua kitu moja. Especially kwa mtoto. Kwa mtoto mimi regret. Uliuza na mpaka sasa hujaipata mwingine. Sijaipata mwingine. Bahati ni vile mamangu alimnunua. Wow. So, waga na regret na waga naongelesha watu. Do it while you are young. So, according to, ile sababu inatumagaza na nishia hii story. Yeah. Mount Kenya ukitembea unakuta kaburi mbili. Moja unakuta ni ya baba. Wajua kuna kwaga isako inakuwaga ni kama triangle. Yeah. Kuna victim, kuna enabler na kuna prosecutor. Mzee anasema huyu mtoto asipoe chakula ni mwanaume mzima. Kama anapata pesa pombe, wacha hata chakula jinunue naye mama anaficha chakula anamwekea. Anamwekea. Mama ndio anaharibu nani? Mzee ataongea ongea onekane. Sisikizwi. Unakuta huyu mama mzee dakamusha amekuja amegonga chi. Kijana naye unakuta amegongwa ni gari akiwa mlevi. Yes. Alipigwa ni wakora, alipigwa risasi, yes. Alijinyonga. Yeah. Alifanya hivi na hivi. So unakuta kaburi ni mbili. Na in 15 years to come. Yes. Moranga ama Mount Kenya tutakuwa na mkikuyu typical. Sababu ya nini? Unaona kule kwa majani chai? Yes. Wanyo wadiko huko ni Waluya, Waganda. Wa Kisii. Sasa nani ata kama kijana anakunywa anarara kwa barabara? Si atasaidia na huyu jamaa? Kweli kweli. Mount Kenya ukiangalia for now, mama unakuta mama anatosheka wanaume watatu. Ukienda kwa Waluya unakuta Mluya na wamabibi watatu. You see the difference? That's why nina open up because there are so many people wenye wanakuaga wako deep na mtu ajua give venye anaweza toka. Mimi mama living testimony. Na wacha nikwambie ndio ufike hapo kuna kuaga na stages. Hebu leta chupa yako nikuoneshe. Sawa. So, we have 7 stages of addiction. Yes. Na addiction ni ugonjwa which is not completely curable but it is manageable. Mimi niliachana na pombe hazikuisha. Bangi hazikuisha. Mimi mwenyewe nijipea kitu naitago self control. Yes. Na nikatoka kwa denial. So zinakuaga 7 stages of addiction. Ya kwanza inakuaga umeona hii ni nini? Umekuwa curious, umetaka kujua. Yes. Tunaitaga pre-contact stage. Ukishataka kujua utafanya nini ya pili? Either unataka kuitest. Utaitest. Exactly. Tunaitaga experimental stage. Yeah. Stage ya tatu, ujaipata na
mchungaji wako, hujaipata na mzazi wako, umepata zero marafiki. Yes. So kuna ile ka group unapataga, kama mimi venye nilienda Huruma nikapata ka group. Mm. So inakuwa gashoshio stage. Yes. Stage ya ine, si nimekunywa pombe, tuseme tuko watano. Yes. Nimekunywa pombe. Na naogopa nitakuta mama nyumbani ama mzee aniulize, nakuuliza tumekunywa pombe nitakunywa nini, unaniambia kula mogoka. Nikisha kula mogoka nikifika nyumbani mwenye iko naogopa yuko, napiga yule mwingine. Na mule sasa nimekunywa pombe nimekula mogoka zimeshuka nitafanya nini, anambia vuta bangi. Nikisha vuta bangi tena nasikia nipeleke vizuri, napiga yule mwingine. Yes. Ambia vuta sigara. Sasa nikishatumia nimekunywa pombe, miraa, bangi, sigara. Yes. Kichwa inaanza kuletea shida. Na uzo huyo mwingine ambia kunywa mara moja. Yes. Wajua pia dawa pia zinakuwaga, tunakuwaga class ndio itaga sedatives. So wakati umechanganisha hizo drugs zote, so you are introduced from one drug to another, tunaitaga instrumental stage. Kutoka hapo unafika stage ya tano. Within all those drugs you are using, unatafutaga the drug of your choice. Inakuwa hamwezi achana, it's a habit. Muko tu bamba tu bamba. Bamba tu bamba. So tunaitaga habitual stage. Wakati imekuwa habit, imekuwa ni compulsory. You cannot stay without. Lazima utumia. So inakuwa compulsive stage. Kwa imekuwa compulsive stage, ya mwisho umekuwa addicted. You are, so you live to drink or do you drink to live? So wewe ulifika sasa kwa addicted. Nilikuwa nimefika kwa addiction stage. Pale imefika unakuta niko na hizi maalama. Yeah. Meno ni kuwekwa, nimewekwa. Tafadhali. Kama unakunywaga tafadhali tafuta usaidizi. Kama hujaitumia usitumie. Yeah. Unaniharibu kizazi changu. Macho iliharibu. Hiyo ni meno. Yeah. Unakuta mpaka nimekaa sana sijapata mzee. So nime waste alafu ninaweza sema nime waste mambo mingi sana. Yeah. Kozi ya nini watu wengi ni vile wanaishi? They are still living in denial. Yeah. Sijakumalizia. Wakati nitoka rehabilitation center. Yes. Nilienda nikatafuta. Kuna mama huyo principal aliambia mambo matatu. Uhame mahali unaishi because of people, places and things. Tafuta kanisa ukienda sitakwambia ni gani, hata kama ni mosque, hata kama ni wapi. Yeah. Ya tatu wakubwa asumbuliwa. Acha kushinda ukienda kwa kina magava na kina nani. Yeah. Umepewa duano enda utafute samaki. Yes. Sasa nilihama nikaenda nikaingia kanisa. Unajua nilikuwa kule. Yeah. Nao nikaletewa shida. So nilikuwa na vita ingine. Niko na vita addiction na niko na vita religion. Uwe. Uwe. Hizo ni mbili. Kuna wakati nilikuwa naenda kuomba, ninaangalia kipindi ya TV ninalala. Amen nitasema asubuhi. Oh. Ikifika sana napata mgeni. Nikishapata mgeni, yes. Dakika mwisho niambia huyo mgeni mambo ni matatu. Na ni wageni tofauti na wanakuja Sunday. Nakuwa siendi church. Ni mgeni mwenye nipata nimwambia mambo ni matatu. Twende kanisa ujeniambie vile unataka. Yeah. Nikuache unigoje ama kuja siku nyingine. Shetani yako niyo majaribu ni mwe, nimeweza. Fona so inakuwaga very challenging. Dealing with addiction, inakuwaga na so many temptations. So you should change people, places, and the things we are doing. Wow. Nilikuta wale wasichana wenye tukua nilikuwa ringirida wao. Wakambia kuja malaya wamekuwa wengi. Nikambia tanyina ambia Mungu mubadirike. Waniambia shut up, you are talking nonsense. Sai naongea nonsense mtu anasikika dunia mzima. Naongea nonsense mtu anakaa anaongelesha watu. So mimi the challenge that I'm having, kuna vitu mimi huenda nataka kuendeza hiyo ujumbe. Okay. Kwa watu wengi. Okay. So kuna kitu mimi huomba sana. Okay. Nikapata kamera ile ya kupiga, ndio ninapiga picha. Yes. Nipate laptop. Yes. Na cause I have the videos zenye nilikuwa ninakunywa. Yes. Na zenye nimechange. Oh, you have the videos? Yeah. Ah, utanitumia. Nipate kamera, nipate laptop na projector. Yes. Hizo nikipata, zitanisaidia. You're going to go. I'm going to go. Then maono yangu nakuaga na maono, sababu mimi nisaidika. But that is a calling. That's a calling. And whenever naendaga kwa mashule, naenda kwa makanisa, naenda na ngulisha youths. Yes. Because addiction ni kitu natu affect. Sana. Kwa life inatu affect. If you're not infected, you're affected. Because it is your brother. Or your it's your sister. It's your aunt. Your friend. Your uncle. Your friend. So you are trained when you know the assist. Yeah. Na wacha ni kuambie. Yeah. Kutoka katika addiction na rehabilitation na baikali. Because zizo dawa, I remember dawa zanya nikuwa natumia. Nikuwa natumia dawa za 25K per week. My God. Yeah. Ani ni very expensive. It's very expensive. Kuliko venye ulikuwa unaingia. Sasa hivi tuko na rehabilitation na tunachaga 40,000 per month. Na per person. Na hii na kita psychiatrist lazima kuona. Unajua hata nilipotoka nifuata. Nilipotoka nirudi kwanza kwenda kuona psychiatrist. Nimuona for about 1 year. Ndio ni relapse. So
na watu wengi wanauliza nilipeleka huyu mtu rehabilitation akatoka haku change. Yes. Kuna kitu moja nitawaambia. Ukaona umepeleka mtu rehabilitation atoke uone amerudia unafa immediately mudisha kwa hiyo rehabilitation center asoma mambo ya relapse prevention. Relapse ni kama kubackslide. Ni kama kubackslide, ni kama kurudi nyuma. Addiction ni kama wokovu. Unajua ukiokoka vile unapataga majaribu. So hata addiction hivyo ndivyo unapataga. Na unajua addiction ni kama hizi mimi niwaambia watu pombe itaisha. Kuna vitu mbili zitaisha, vitu tatu zitaisha. Unaona pombe, wanawake na nyama, hizo zitaisha. Ni wewe mwenyewe unajipea self control. Kwanza hii ya kubackslide ni mbaya kwa sababu ukirudi sasa nyuma narudi ukiwa na full force. Sasa inakuaga kama sasa mimi vile niliacha ni kama vile maji inakuaga machafu naweka kwa glass. Si uchafu enda chini. Sasa hiyo wazimu zimelala tu. Ukakosea kunywa kifuniko moja ni kama kuweka kamti hivi. Vyenye hiyo wazimu unaikoroga sasa inakuaga sasa vyenye inakuaga. So ndio maana unaonaga siwezi karibia na siwezi taka. I want to stay a sober and clean mind. Kuna watu umechange so far? So many. Hata na wamechange kabisa kabisa? Jana nimetoka pande ya banana. Kuna kijana niliongelesha na alichange. Wow. Huyo kwanza mpaka alikuwa anauza bangi. Wow. And he changed. So nafanyaga aftercare. Wow. Glory be to God. Unajua sasa venye mimi nakuangalia hivi. Naona it's like sasa God. Yesu ulipitia mengi lakini God alikuchange ili ukakue kama mwangaza kwa wengine. It is a true story. Mimi mambo yangu naongeaga inakuaga kwa. Kwa sababu sasa saizi you are going around ukichange watu wengine. So kumaanisha Mungu alikuita ufanye hiyo kazi. Amen. Hebu nikuulize saizi. Ni nini sasa inafaa upate ndio uendeleze kazi kaa hii? Ama uko tu sawa kuna kila kitu? Hapana. Ama kuna vitu unahitaji? Ongelesha watu wako hapa bwana. Kuna uko mbele ya watu. Okay. Like I said jana nilikuwa nimeenda pande za banana. Yes. Kuna wakati kesho kutwa on Monday. Yeah. On Monday nitaenda Naivasha. Na kwingine waga natumia my fare. Kuna kwingine ndaga naongelesha familia. Yes. Maybe mama hajajua vile atakana. Kama ni mzee naongelesha na wana. Nafanyaga hata family therapy. Yes. Because I have the experience and I have the knowledge. So sometimes nakuwaga ni very challenging because sababu saa zingine sina fare. Hiyo pia nakuaga ni inakuaga challenge issue. Kuna kwingine unaenda unakuta wale watu hawajakula. Kama za kuna shosho fulani waga ninaenda kuangalia hapa. Deputy President alikuwa amekuja kuona ni pali tu hapa. Shoga nenda namnunulia dawa. Then kufikia wale watu kuna kitu ningehitaji. Aki mkanunulia tu kamera, laptop na projector. Yes. Nitafurahi sana aki. Ukataka kuni support. Yes. Ndio niendeleshe injili. Yes. Sababu hii ni kama kuhubiri. Hii hata ni more than. Kwanza hii ni more than. This is unajua pastor yeye anahubirianga wale watu wamekuja wale wazuri. Wewe unaenda kwa baba direct. Sasa mimi naenda nakubadilisha mtu na kitu moja ningetaka tuone on another angle. Yeah. Ukaona mtu amelewa usimprovoke ama usimcondemn. Yes. There is causes. Kuna kile kilisababisha. Yes. Kuna sababu ilisababisha. Yes. Kwa hivyo hiyo inakuwaga ni ugonjwa. Leo ningetaka kuambia addiction inakuwaga ni ugonjwa. Yes. Na kama uko infected unakuwaga affected. Kwa hivyo unaona mtu umekaribia. Yeah. Unakuta mtu ni jirani yako, unakuta ni mtu wenyu. Yes. Tafadhali mjaribu kupatia mtu support. Msione kama ni kujifanya. Hiyo ni ugonjwa. Yes. Ukitaka kunisupport pale nambangu ni 0712 another 12 8989. Rudia. 0712 12 8989. Niko na namba ukiingia kwa kichwa tu ni yako ni 12 12. Hata mimi nilikuwa naiangalia jana 12 12 8989. I think hata watu mwenye alinipatia namba ya safari kwa nasibadilisha line na simu yangu inakuwa gadhuru mpaka usiku. Yeah. Sababu naweza itwa kuna siku nilikuwa nimeitwa ni kijana akanipigia simu akaniambia Faiza sasa mimi kuanzia kesho mazishi yangu usikose kukuja. Nimwambia ningojea nikuja nitafuta taxi. Na ni siku za hizo. Na nikamuongelesha. Unaenda tu namuuliza nani unapenda kwa familia yenu sana. Sababu hiyo mtu jaribu kusurvive juu yake. Unaenda umwache na nani? Umekasirika ni girlfriend na unapenda mama yako. Utaachia mama yako nani? Utaachia mama yako nani na ule anaweza olewa?
Then making decision inakuwaga ngumu, wacha nikwambie my friend. Sana. Unaona hii ni pombe na wao ni marafiki. Ni kama vile sasa kuna watu nilikuwa naongelesha, kuna mtu ananiambia. Yeah. Namwambia lazima umake decision yenye unajua, decision ya mama. Painful decision. Very painful decision. Yes. Ni kama vile huu ni mama yako na huu ni bibi yako. Yeah. Na wanapigana na wote wanakuhusu. Utazaidi na nani? Sasa unabaki. Sasa huyu ni bibi nampenda. Huyu ni mama yangu. Sasa ni sasa, nani? Sasa unakaa unaangalia unaona mama ako na bwana yake. Sasa bibi ndio wangu. Wa? Ni wangu. Sasa na unajua so addiction ni mimi individual. Si kwa mama yangu ama nini, ni kwa yes, kwako wewe mwenyewe peke yako. So lazima you make a painful decision. Decision. Sababu unaona pia mama ameenda shingo upande but on the other side hii yako na familia. Wewe ndio unaanza labda. Ako na wewe ndio unaanza. So una lazima you stick na. Mimi nazaambia watu ambao wanatutazama tukimalizia. Nina feel to support our sister. Sikia, we support penye unaweza. Ile kidogo utamwambia sister, hii ni nua hii, hii ni nua hii. Kamera mimi sina pesa ya kamera, lakini wacha niongeze hii, ongeza kwa ile ingine. Na pia maybe kama uko na hall, a place, ama unaweza mwambia, sikia, hii nyumba yangu nilijenga na iko na marooms mingi itumikangi. Kuja fanyia kazi. She's ready. Haki hiyo naweza fanya. Unasikia? Nilikuwa na ofisi yangu yenye najua watu watanipata. Especially watu wenye wamehamia America, kuna watu kama ina hiyo tumepata. Wanapea tunafanyia watu wengi story unapata na kuambia KG niko na nyumba mahali fulani. Anaweza kuja akae hapo. Kwa sababu niko America nimekaa miaka 5, 10 sijai kuja. So kama uko na nyumba, uko Murang'a, Embu, Nairobi, Kajiado, wapi, Kisumu, Naivasha, kwanza pale Naivasha na fo uende pia. Naivasha kuna shida. Naivasha, peana nyumba ifanya kazi. Naivasha na wapenda waide. Peana nyumba ifanya kazi. Kuna pale nilikuwa nimeenda pande ya Kakamega. Kulikuwa kuna ito Handindi. Handindi. Hey, Handindi. Kuna majina. Nilikuwa nimeenda conference. Hiyo ni jina, Handindi. Nikaongelesha tulikuwa na walikuwa wengi, walikuwa Kakamega yote. Yeah. Watu friends Quakers. Yes. Nimewa salute. Wanikaribisha vizuri na nikana wao siku tatu. Wow. Konijua aina ya mamboga. Ninatembeaga. That is the time nilikuwa tena Kimana pande ya Roitoktok. Yeah. Uwa ninaenda sana. Hakuna pali wasiendagi. Sababu when you save a person, you save a generation. That's matter. True. Save an addict, save a generation. True. Save an addict, save a life. Kweli. Na unakaa ukiwa sober mind. Unakaa soba, unachapa kazi. Na wezi ujai patana na wabunduki nini kwa sulukwa kwa hizo line wakati ulikuwa kwa kabla reform. Huko hii patana na wao? Wizi kama uyo sikutaka. Oh, kutaka. Uyo wizi ni wizi siku, singetaka. Ya bunduki ni mbaya. Uyo singetaka atakaribia. Mimi? Hata mimi, watu wale nilikuwa nakana wao, na wenye walikuwa naniweka ni watu wa mabangi. Oh. Si watu wa bunduki. Hey, bunduki ni mbaya. Sasa nilikuwa nakuzana na polisi juu ya mabangi, sasa na ulevi. Yangu ilikuwa ni ile addiction. Hey, bunduki ungekuwa ndani. Wizuro nilikuwa nao sasa ni wa kuibia wanaume. Mchele. Kweke. Mchele ujasa. Unaimba tu, aleluya, aleluya. Kuna, okay, kuna swali umeniuliza wakarambia huyo mtu ananitazama. Yeah. Kuna commitments. Wajua hii ni kama moral inventory. Yes. Inajiongea. Yeah. It's moral inventory that I'm making. By the way. Na kuna ingine, you admit to now I'm admitting to God, to myself, and to the other. Wala watu nyuliwekea mchela. Kwanza ule masaya na kuona nasema, aki wewe. Kuna kitu tunaitaga, tunaitaga making a meds. Yes. Kuna my now list. My maybe list, ama suna, my sooner list, or later. Yeah. My maybe and my never. Maybe mtu nilikosea, mi waga naomba msamaha. Nilikuwa mgonjwa, siku wanajua vile nafanya, maisha iliendelea. Yeah. Na niliokoka sasa. Sasa yuko, when new person. Niko new, ama new person. Yes. Na siya zema ntawalipa juu ya pesa ni mingi. Iyo niliomba Mungu akanisamehea. Juu pia na yeye, wajua hiyo pesa siku wa nimemtoa kwa mfuko, yeye ndio alinipatia. Kweli, kweli. Na yeye ndio alikuwa amenipenda. But sasa umeomba msamaha unaanza kuharibu. Ungeomba msamaha na ibaki hapo. Unaanza wajua kuna mtu anaweza niambia. Kuna mtu anaweza by the way hiyo ruga ndio nilikuwa natumia but sasa situmii hiyo. Ningeomba msamaha. Mtu wote ambaye nishaikwaruza, mimi muombea msamaha kwa kamera. But sasa wewe mtu anaweza kukupata asua wewe uko base wapi? Niko base hapa Murang'a. Murang'a tu. Niko base hapa Murang'a. Lakini unaweza enda anywhere. Naweza enda anywhere. Bora tu mtu amekupigia. Alafu kitu kingine mtu maybe anasema, kuliko wewe ukuje, naweza kuja. Yeah. Maybe mtu anauliza. Anaweza kuja penye uko. Anaweza kuja. Au uko na mali unaweza muweka.
Wow, mimi nimefurahia. Show ya leo nimefurahia. Nilikuwa nataka hii story yako na yako ni kama testimony. Yeah. Sio story. Yako ni kama testimony na nimefurahia sana maana watu kama wewe wamejitokeza kujianika na kujiongea. Ni kweli. Because of you. Wewe mwenye kwa pale nje uchange, usimake the same mistake yenye ali make in life. Yeah. Now, your last words kwa dakika tu moja kwa young people. Mm. Unaweza waambia nini tukimalizia? Kwa young people ndaweza waambia you can choose friends who can add value to your life. Yes. Then you should have mentors. Try to have mentors. Yes. Unajua ukitaka kujua njia uliza mwenye ametoka. Sio mwenye amepotea. Sio mwenye anaenda. Ama mwenye anapotea. Unajua hii addiction, wakati umeingia addiction, ni kama umeingia kwa mto, hii inapeleka. Unajua sasa hii ni msimu wa mvua. Umeingia umepelekwa ni maji. By the way. Mimi nikupelekwa nilikuwa nimepelekwa ni maji. Ni venye nilipata mtu akanivuta. Inje. Akanitoa. Sasa naambia mtu, hiyo maji uzito wake ni gani? Kusuhulikuwa hapo. Na hiyo uchafu iko hapo. Kusuhulikuwa. Sasa unisema nimetolewa kama Madhara River sasa. River Madhara sasa. Yes. Nilipata mtu akanivuta. Hasa ni vile naambia mtu, kwa hiyo maji ile mambo niliona. Yes. Na ile flood niliona hapo. Niliponea chupu chupu. Wow. Yeah. Kulala mpaka kwa mochari, hiyo si mzaha. Acha tusiendelee sana. Nimekutoka na pesa. Yeah, mochari nikakutoa na pesa. Lakini nimefurahia sana sister. Okay. God akubless tu sana. Amen. Na mimi najua Mungu alikuweka na sababu. Hata kama ulipitia mambo mengi sana ya kushtua mpaka ukaenda mochari nini. Unaona ulilala mochari hawako kukupeleka wakurushe huko ama wakukumalizie. Yeah. Mungu akasema na wewe ni mbegu yangu. Nitakuweka utatumika. Utalala mochari but utatumika. Utalala mochari umekufa half but utaenda kufufua wengine. Kama sasa hii ni kama kufufua. Yeah. Unajua mtu mwenye amepotelea kwa miadarati ajielewi. Nasikianga wakikunywa wanakuwa kama zuzu. Huyu ni kama hafa amekufa kwa sababu ajielewi. So wewe unafufua. Wewe sio Yesu lakini Mungu anakutumia kufanya kazi yake. Shukran sana. Amen. God akubless. Amen. Na kama kwa pale unatutazama fanya hivi nambari ambayo amepeana chukua hiyo nambari ukaweza kumsupport. Msupport penye unaweza. Atukuforce pia. We don't force by the way. Penye unaweza. Kama una feel enyewe tunaweza pea sister ama wa sister support ili akaweza kufanya hii kazi aendelee mbele. Msupport penye unaweza. Kama uko na gari toa. Kama uko na nyumba toa. Kama uko na pesa toa. Kama uko na kamera toa. Kama uko na laptop imelala pale toa. Kama uko na ofisi toa. Tufanya kazi na tutashukuru sana. Let's change society. Maana tukibadilisha society tutakuwa tumechange the world. Thank you for watching. I love you so much. Let's meet in the next video interview ama story.